Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news. Fabidigo TV. Subscribe, like, share, comment, Fabidigo TV. Okay, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu katuamsha salama, siku hii ambayo mimi nimeleta habari zile ambazo zimenifikia hapo ofisini studioni kwetu kwenye studio za Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika habari hizi. Najisikia furaha sana kukuletea habari iliyokuwa nzuri na njema. Kumbuka kombe la dunia linaanza tarehe 11 mwaka 2026 mwezi wa 6 mwaka huu, ambapo watu wanasema ya kuwa dunia imekuwa safi. Matamasha yamekuwa ni mengi sana ya muziki ya jinsi gani Mexico, Canada na Mexico, Canada na Marekani, ambako ndo huko kombe linakofanyika la dunia. Kumbuka kombe la dunia mwaka huu nchi kama 3 zinaandaa hilo kombe, na hilo ni Amerika huko. Tunaweza kusema Mexico, Amerika Kusini, Canada, Marekani, Amerika Kaskazini. Mexico ipo pale katikati pale kwenye kamfereji ka kuachanisha Canada na Amerika Kusini na Amerika Kaskazini. Ni habari ambazo tumezileta kulingana na kwamba vyombo vya habari lazima vitoe habari ya aina yoyote inahusiana na habari, lakini pia kwa sababu sisi tunajihusisha na michezo, ni lazima tukupe habari zile za michezo na burudani, ambazo sasa msanii mkubwa wa Tanzania Van Boy anayeitwa Chui from Mbeya region, msanii ambaye anaweza kuchana, kuimba na kuimba mziki wa singeli na mziki wa aina yoyote, akaimba kwa level kubwa ile bila kupoteza ladha yake. Ni msanii ambaye anaitwa Rayvanny Chui. Huyo anaitwa Rayvanny baada ya kuonekana kwamba Rayvanny ameonekana kwamba ni msanii chipukizi ambaye anakuja kuwafunika wasanii wengi sana hapa Tanzania, baada ya kuonekana kwamba amealikwa kwenye show ya kufungua kombe la dunia ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2020 na ngapi 20 mwaka 2020 na ngapi hiyo mwaka 2026. Kombe la dunia linaanza kesho kutwa, lakini kesho Van Boy anaingia kwenye jukwani kutumbuiza mziki, akiwa anaimba mziki wa kwake ambao anaimba kwa Kiswahili. Pia anaenda kuendeleza Kiswahili chetu ambacho sasa hivi tunaweza kumpigia makofi huyo ambaye anaitwa Rayvanny, lakini bila kuwanyima uondo wote mzuri ambao mimi sitaki kuwanyima uondo, lazima niwapigie kangoma kidogo ka Rayvanny afu niendelee kuchambua hapa. Yeah. Chewy on this. Fucking on. Kiboko yen, umindo kiboko yen. Kiboko yen, mnabisha. Bitch killer. Niko na mavumba kitabu, nenda karoge ila muumba na bless double. Kama na kumisa kunywa panado, kipa wa Mtibwa Sugar udaki shoot la Ronaldo. Mino kichwa cha class sikupi chabo, movie ya Hollywood script sikupi gabo. Nilimba swala la nyumba na gari bado, sana Rolls Royce pangu bajaji ndo hizo Prado. Ukiwa mnyama na kuwa ranger, ukiwa scary one na kuwa danger, ukiwa family kama ulivyosikia anavyochea, anasema kiboko yenu unabisha matako yenu. Sijatukana mimi, ni Van Boy ni kijana kutoka Mbeya MBY Green City, ukipenda ite hivyo, maana ni mji wenye kijani muda wote, hajai kuwa na joto. Ni mkoa ambao una vyakula vingi, natoa vitu bora zaidi hapa Tanzania. Ni mkoa unaofahamika kwamba ndio unaolisha Tanzania kwa asilimia kubwa. Vyakula vyote vitamu vinatoka Mbeya. Ukisema unataka wali mtamu Mbeya, ukitaka maharage yanayoiva haraka Mbeya, ukitaka kitu chochote
chochote Mbeya, kitu chochote Mbeya. Wasanii wa injili ambao wanajua kuimba zaidi Mbeya, wakina Mamposa, manabii wanatoka wapi Mbeya, sijui wakina nani watu wakubwa kama kina Fabidigo, mimi hapa naongea na wewe Mbeya, sijui nini na nini Mbeya. Mbeya ni msanii ambaye ametoa msanii ambaye anaitwa Rayvanny, ambao sasa mwezi huu amekuwa ni msanii ambaye ameongoza pia kwa viewers YouTube, akiwa na viewers ametazama mara milioni 31, akifuatiwa na Diamond Platinum, akitazama Diamond Platinum mara 9.4 milioni, akifuata Alikiba kutazama mara milioni 8. Yes, tunapoongea hivyo sio kama tunaongea kwa ubaya, tunaongea kwa uzuri, ambapo wewe utanisikiliza haya anayeongea. Van Boy amealikwa au ameitwa kwa ajili ya kutumbuiza. Ni msanii wa mziki wa Bongo Flava live on, anatarajiwa kutumbuiza katika tamasha maalum la Countdown concert litakalofanyika tarehe 10 Juni 2026 jijini Toronto, Canada. Kwa ataenda jijini Toronto, Canada, ambako watatumbuiza kesho tarehe 10, ambako tayari Van Boy atakuwa tayari anapambana na mtu ambaye anaitwa Shekila. Si unajua anasema vile, ikiwa anasema Toronto, Canada, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuanza kwa michuano ya FIFA World Cup 2026. Tamasha hilo ni sehemu ya matukio makubwa ya kuhesabu sana kuelekea kuanza rasmi kwa kombe la dunia litakaloanza Juni 11, 2026, litakalohusisha nchi 3 ambazo ni Marekani, Canada na Mexico. Mbali na Toronto, matamasha kama hayo pia yatafanyika katika miji ya Mexico City na Los Angeles huko Marekani. Yes. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameonyesha furaha yake kwa kushiriki tukio hilo kubwa, akisema big dream come true, let it go, akimaanisha kuwa ni hatua kubwa kwake kimziki kimataifa pia, na anaenda kutambulisha Tanzania na Kiswahili pia. Amesema ataimba kiboko yenu, kimoko yenu, mnabisha matako yenu, mwaga maji tucheze kama kambale, ni Van Boy mtoto toka. Kuna ile nyingine anasema tetema. Si unajua kuimba ni kipaji changu, nikichana mtasema mimi sio mtangazaji, kumbe na wachana kama Van Boy. Mnabisha, subscribe, msipo subscribe sijui nyie. Yes. Amesema ushiriki wa msanii huyo unaendelea kuthibitisha namna muziki wa Tanzania unavyozidi kuvuka mipaka na kupata nafasi katika majukwaa makubwa duniani. Hapo ndipo ninaposema Tanzania tuna wasanii wengi sana, tukimfahamu kwamba Rayvanny alitoka kwenye mikono ya Diamond Platinum. Yes, huyo ndiye aliyemtengeneza Rayvanny, lakini Rayvanny sasa hivi amekuwa anachukua tuzo za kimataifa kumzidi Diamond Platinum, baba yake, au tuseme baba yake kimziki, maana mtu aliyekukuza anafahamika kama baba. Ikiwa kanisani wanasema baba kiroho huyu. Sasa Van Boy baba yake kimziki anaitwa Diamond Platinum, na uzuri wadogo huyu Rayvanny from Mbeya ni mtu mwenye heshima sana na mheshimu Diamond Platinum. Ni mtu ambaye anamtukuza Diamond, ndio maana mafanikio yake yanaenda juu. Mimi naweza kumpongeza kama Rayvanny Van Boy kwamba kitu kuenda kutumbuiza katika mziki miji kama ya Toronto huko Marekani Canada, Toronto Canada, ina maana ni kitu kikubwa, na anaenda kuiwakilisha Tanzania kimziki na lugha yetu ya Kiswahili hii ambayo naitumia sasa hivi, na inaonekana ni lugha ya kijanja, lugha ya Kiswahili. Ukisoma Kiswahili shule ya sekondari wanasema Mswahili ni mtu wa aina gani? Wanasema sifa za Mswahili ni mtu yule muongo. Yani Mswahili unafahamika kwamba ni watu wajanja waongo, watu waliozaliwa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo basi kama wewe ni Mswahili kama mimi, basi una asili ya uongo, alafu ni mjanja, alafu ni watu waliozaliwa pwani ya Afrika Mashariki. Ukisema pwani ya Afrika Mashariki unaiongelea Tanzania, Kenya, Uganda, na sana unaiongelea Tanzania. Ndio nchi ambayo tunayoongea Kiswahili fasaha na Kiswahili
Kiswahili kinatumika kuunganisha makabila 120 ya Tanzania, ambayo sisi tusingekuwa na lugha kama hii tungekuwa nagombana, Wasukuma kwa Wanyamwezi kwa Wandali, Wanyakyusa kwa Wanini, lakini sisi hatuna ukabila. Tukikutana ni watu wamoja, tunasema ni sisi ni wa Tanzania. Ndio maana tunasema unabisha matako yenu, kiboko yenu. Huyu ndo anaitwa Vanboy. Tukiwaga kwa wimbo wake tena tukisema mnabisha na kuwa stranger, jifanye game founder now, meet the game change. Nessa speed kama tantista, faster bila kushika, kita pita voko kibati chana speaker. Shut the fuck up when I speaker, kama ni pesa nisha kupita, stack you try to see for on the mic, Madam Rita smoking like Skelly Bang, big chain city man, pull up with Kama ulivyoona, nasi hatuogopi kuwa na wivu wa kukuletea vitu vizuri kama hivyo. Ukitaka uendelee kupata vitu vizuri na habari zilizotukuka kama hizi, lazima usubscribe YouTube channel kama hii ambayo unaisikiliza sasa hivi, na mtangazaji wako ni mimi mwenyewe yule Fabdigo, ambaye tunafundisha masuala ya ICT. Tunafundisha masuala ya ICT, yani kesho tutakuwa na vipindi vya ICT, tuta-upload mida saa 8 ambapo tutakuwa tunaandaa vipindi vya ICT, vitaendelea wiki ya kesho. Lakini pia siupo tumezabiniwa na kampuni au ofisi ya Fabdigo ICT Solution, ambayo tayari ndiyo inafanya mambo ya ICT, masuala mengi sana kama vile network installation system tunaweza kutengeneza na kukufundisha. Tunaweza kutengeneza website design vile na kukufundisha. Tunaweza kufanya digital marketing, kukuza mitandao, kufanya biashara za kimtandao. Hata ukiwa maeneo yoyote sisi tunaweza kukufikia. Tunaweza kufanya masuala ya CCTV camera security, kutengeneza na kufundisha. Tunaweza kufundisha computer maintenance and repair, yani uweze kutengeneza computer, utundu wa simu na computer. Tunaweza kufanya system hizo, software and hardware. Lakini pia tunaweza kukusaidia masuala yale ya kitu ambacho kinaitwa computer graphics and video production, audio production. Tunaweza kukufundisha jinsi gani ya kuzalisha video kwa kujua computer graphic, programu zile za kisasa za sasa hivi ambazo zinaweza kukusaidia kuwa ni hatari katika lango hili la kisasa, kipindi hiki cha AI. Yes, tunafundisha jinsi gani ya kutumia AI, GPT, jinsi gani uwe mtundu wa kujiedit tofauti, yani kwamba AI, artificial intelligence, ambayo sisi tunaweza kukusaidia kwa hapa ofisi za Fabdigo ICT Solution. Lakini pia tunaweza kufanya masuala mengine yale ya database management system. Tunaweza kufanya masuala mengine ya English course. Tunaweza kukupa English ujifunza jinsi gani ya kuongea Kiingereza siko kuelemisha kwa muda wa mwezi mmoja, na kuwa unajua kuongea Kiingereza usipojua ukazaliwa Uingereza au Marekani. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabdigo TV na BM Zakaria Online TV. Nami ndo yule mtangazaji wako wa kila siku. Thank you. Fabdigo TV. Usisahau subscribe, like, share, comment habari za Fabdigo TV. Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabdigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.